Yes, mafans wetu wa UTV, karibuni sana sana kwenye show yako naipenda Hustle Mtaani. Leo tumekuja ku hustle kwa portraits. Nikiangalia naona unajua kuchora kabisa. Hii ulianza aje? Ni passion ama ulisomea? Hii tu nilijulia tu kumtaani. Best yangu fulani anaitwa Maish. Yeye ndo teacher wangu. Na si kuanza mapema vile. Nilianza 2018 ndo nilianza mambo ya art. Hapa kwa Ndovu sasa. Yeah. Ilikuwaje yani? Yani tueleze tu kiundani hapa tuelewe. Ilikuwaje ndio kachora kitu smart namna hii? Hii ni kulingana tu na venye mimi upenda yani landscape sana sana, mimi uchora sana landscape. Landscape hizi ma sunset.